Kwa majina kamili naitwa Iddi Salim. Lakini ndugu zangu mitaani wengi wamezoea kuniita kaka Iddi. Mimi nimetokea mtaa unaoitwa Maweni ambao iko Likoni, Mombasa, na mimi ni captain wa mradi huu wa I the Change ambao unafanywa na Yaden East Africa na umedhaminiwa na Voice Global. Nimetokea katika familia ambazo uwezo wao wa kukidhi maisha yao ni haba sana. Na ni kwa sababu hiyo ndo napata maisha hapo nyuma pia yamekuwa kidogo, yamekuwa na changamoto. Kwa sababu katika hali ya kujaribu kujitafutia mtaani, nilijipata pia kuna wakati, nilijipata tu nimeingia katika maswala ambayo likuwa si maswala mazuri, maswala kuhusika katika madawa kulevya, maswala kuhusika katika uhalifu kwa njia moja au nyingine. Vile vile pia bado kulikuwa na ule rais wa kwamba yeyote kati yetu alikuwa na uwezo wa kuchukuliwa na kuingizwa kwenye masuala makubwa kama masuala ya ugaidi. Kama tunavyojua kwamba magaidi huangalia wale vijana ambao tayari wana nia ya kufanya ubaya ndio awachukue waweze kuwatumia katika kufanya mambo yao. Hata kati yetu, kati ya vijana ambao nimekuwa nao, wako baadhi ambao mpaka saizi hatujui wako wapi mpaka saizi. Na fununu za mitaani bado zinakuwa na shauku kwamba wameingizwa katika masuala ya ugaidi. Japokuwa tujakuwa na ule uhakika, lakini vijana wengi sana kwa saizi ya wako wamepotea mbali na ambao wameishia jela na ambao wameua. Mwaka mmoja uliopita rafiki yangu mmoja alinikaribisha katika forum ambayo ninaelezea ni forum kuhusiana na mambo salama ambayo ilikuwa imeandaliwa na shirika ile Yaden East Africa. So nilifika katika forum ile na tulikuwa tunaongelea, sasa kufika pale tulikuwa tunaongelea mradi ambao unaitwa I the Change ambao tulifahamishwa kama ni mradi unaofanywa na Yaden East Africa na ulikuwa unadhaminiwa na shirika linaloitwa Voice Global. Kwa hivyo katika mradi huo tulikuwa mainly ni kufunzwa namna gani kama kiongozi ama kama stakeholder mwingine yoyote vile anaweza kuhusisha na anaweza kuhusisha vijana ambao katika migogoro na sheria. Mafunzo ambayo niliyapata pale na influence ambayo nilikuwa nao mimi kama kijana ambaye pia natazama na vijana wengine, niliona naweza tumia hii chance nika influence vijana wengine pia nao wakaja wakasikiliza mafunzo kama yale, alafu wajiamulie kama je ni maisha mazuri ya kufuata. Kusema kweli, experience ya I the Change imekuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu vijana wale ambao ni mobilized tukizingatia wanamuziki kwa sasa hivi ni wanamuziki ambao wamejeka pamoja na wanafanya shughuli zao za kimziki na wanapata paka tenders kutoka kwa county na shughuli zingine za umu karibuni, na pia wanaandaa shows katika kumbi tofauti tofauti. Waigizaji nao vile vile baadhi wamehusishwa katika vikundi vya filamu na wanafanya kazi vizuri, wengine wanashuti filamu na bado Yaden East Africa inasaidia kufanya filamu. Tukija kwa wanabiashara, napata wanabiashara pia sasa hizi kuna wengine wanauza madafu upande wa Florida hapa Mombasa, wanauza madafu wanajipatia shilingi, na wengine wanauza glasses, vikombe za kaure na masahani na matamos, ambao kwangu mimi ni faraja sana nikiona vile. Na hayo ndio mabadiliko ambayo sauti yangu imeleta.